Yes, somo ndio ile hapo ndo namna ya kushusha window pasina CD pasina flash. Unashangaa nini? Somo ndio hilo. Pasina kuchukua muda mrefu. Ni somo fupi, ndani ya dakika utaelewa. Ni kwamba namna gani unaweza kushusha window pasina flash, pasina CD. Kompyuta imekorofisha. Unahitaji kushusha window. Hauna CD ya Windows, hauna flash yenye Windows. Njoo tuanze. Ni njia ambayo tulipata wenyewe baada ya kufanya utafiti wa kushusha window. Kuna njia ilitokea ya kushusha window kupitia ISO, ambapo unapata kwa unatumia msaada wa CMD. Tukisema kwani kuna ulazima gani wa mzunguko wote? Hebu tujaribu, tunajua sisi. Tulipojaribu imekubali. Njia hapa tunakuletea hivi sasa, na ndio ambayo inatumika kwenye upgrade. Unapofanya upgrade inatumika njia hii. Njia gani? Come on. Mimi nitafungua folder la Windows, nitakuja hapo kwenye H. Nikija kwenye H, hii ni letter H, nitakuja kwenye folder yenye Windows 10 ili hapa. New folder. Huko ndani unakuta kuna Windows upgrade ISO. Mimi nakusudia hii ni Windows 10, sikusudia upgrade. Hapa nakusudia window yote unajua, iwe 7, iwe 8, iwe XP, iwe 11, iwe milioni, njia hii itakufaa. Nita right click katika folder la Windows, maana katika sharti ni kwamba lazima folder la Windows uwe nalo. Sasa utaniuliza, mimi nilijua bila kutumia folder la Windows. Sasa unashushaje window wakati folder lenyewe la Windows hauna? Sisi tumepunguza mlolongo wa kuweka kwenye flash, tumepunguza mlolongo wa kuweka kwenye nini? CD. Kwa maana una uwezo wa kuchukua window yako katika flash pasina kuiandaa, ukaingiza kwenye kompyuta ya mhusika ukashusha Windows pasina haja kuandaa utafute program za kuandaa. Ndio lengo. Kwa nitaichukua hii, nitaifungua sababu hii ni ISO. ISO ni program ya ndani, yani ni CD ya ndani ya kompyuta. Ni CD ambayo ni software. Haujasoma masomo ya ufundi unavyoonekana, maana yake naona umetoa tu hapo masikio, unanisikiliza vizuri. Neno ISO ni nini? Hapo chini tumeweka link. Unataka kusoma masomo ya kompyuta, jiunge hapo, jiandikishe. Masomo ya basic tumetoa bure kwa sababu ni somo muhimu. Kama hujajua basic, maana yake wewe ni haujui kusoma wala kuandika kwenye mambo ya technology. Kwa hiyo utaingia hapo utajifunza basic, lakini baadaye kupanda kuna course ya Windows hapo. Kuna course ya ufundi hapo. Kushusha window, sijui nini utakuta kwenye course hiyo. Ingia, jiandikishe. Bei rahisi hivi sasa, tujazidisha, tujapanda, tujashuka, tuko pale pale. Mimi nitaifungua hii ISO, nitamwambia bwana nipelekee hii ISO kwenye hapa. Sasa hivi sio na mount, nitaifanyia mount hii ISO yangu. CD yangu hapa, nitamwambia bwana hata ISO, nitamwambia mount. Atafungua mount. Angalia, ukifungua sehemu ya browser mara nyingi window kinakuwa kidogo. Sio lazima ujibane unachungulia, bonyeza mara mbili hapa, pap inajiachia, kwa maana inakuwa kubwa. Rudi nyuma, fanya unachotaka. Mimi nitaenda kwenye disk H. Nitakuja hapa, nitachagua window yangu hapa, nitafungua ile folder, nitafungua window hizo, nitaiselect, nitamwambia open. Hapa nafanya nini? Naifungua CD katika CD room ya ndani ambayo inaitwa ni hata ISO. Awele hata ISO ni nini? Angalia video hapa. Nitakuja hapa, nitafungua mara mbili. Hii ndio window yangu hii. Ndani ya mafaili ya window utakuta vitu hivi vitu. Kwanza kufanya nini? Simple tu. Secret nyepesi. Shusha window kama unashusha program. Ndio nini? Bonyeza mara mbili hii. Pap. Yes. Isubirie. Baada ya muda itarodi, itaanza kufanya kazi ya ushushaji Windows. Au itajiki sijui uende wapi wala wapi wala wapi. Check kitu muhimu ni kwamba mafaili haya kama unatumia ISO kama mimi hapa, yatoe yaike nje. Kwa sababu hii program baada kuanza kushusha mafaili itajirestart, na porudi inatakiwa ijue mafaili yenyewe husika kwa wapi. Sasa ikirudi ikakuta kuna ISO inaweza ikafeli. Hakikisha haya mafaili unaweka kwenye folder ili inaporudi inakuwa ni rahisi kuyafungua, kwa sababu hapo umeona mimi nilivyofunguaje mlolongo mrefu. Kwa hakikisha una copy, maana yake njia nyepesi nini? Njoo ukishafika hapa ya copy mafaili yako, yatoe yake kwenye folder, halafu yashushe. Yatashuka pasina tabu. Ngana zamba na sasa tuone kitu bwana hapo. Okay, acha nikuoneshe mfano wa live. Mimi nitayakopia hapa. Nitaweka kwa mfano kwenye diski ili hapa. Nitaandika labda Windows 10. Nitaandika 10. Nitafungua, nitamwambia paste.
Nitasubiria mafaili amalize kupaste, alafu tuendelee na somo ili uone kwa macho. Maana wengine hawaelewi mpaka uone kwa macho. Mbona tuone hapo? Yaani tuone kwa mfano. Kila kitu nataka akiwe mfano ili ndio iwe rahisi. Lakini ni muhimu sababu hata watoto wetu wengi wanarudi mashuleni kwa sababu wanafundishwa vitu hawaelewi. Sasa mtu unataka afaulu, anafaulu vipi wakati haelewi? Haelewi. Wewe muoneshe mfano bwana. Muoneshe mfano. 1 jumlisha 1 ni 2 kivipi? Muelezee aelewe. Sio unamwambia 1 jumlisha 1 2. Wanafunzi wengine au watoto wengine wana akili, wanaanza kuuliza vipi? Yani mbona 1 mimi nikiandika 1 na 1 si 11, sasa hiyo 2 imekujaje? Muelezee. Sasa wewe tena mwambie wewe si uko mmoja, mchukue na mwenzio, mnakuwa ngapi? Atakuelewa. Sio tena ukasirike wewe. Sijui unaonekana jeuri si nini, haihusu. Yeye anataka aelewe somo ili afanye nini? Aondoke hapo na ufahamu uliokuwa madhubuti kabisa. Kwa mimi nitakopi, kimaliza tutakuja tuone. Inamaliza 1 2 3 4 5. Ifiki 10 ishamaliza. Umeona? Angalia. Sasa natakiwa nifanye nini? Baada hapa bonyeza ile folder ili setup ibonyeze. Maana ni folder inajitegemea, sio ISO. Elewa, nimeifungua ISO nikachukua hayo mafolder. ISO naifunguaje? Unaifungua ISO kupitia njia hiyo, au pia unaweza kufungua ISO kupitia kitu kinaitwa zip. Nini maana zip? Acha tuitafute zip hapa tuishushe. Sisi napenda kufuta elimu mbalimbali, hataki tukufiche. Usije kaniambia wewe elimu mwenyewe watu wasoma hili, watu wanasoma hili. Wewe uone la kama somo moja limezalisha masomo mengine mengi, unaelewa kwa wakati mmoja. Unaona kwa hivyo. Kwa mimi nimeshusha hapa close. Hii hapa inaitwa ni kitu cha kufungulia zip. Umeona 7 zip. Angalia, niliweka kuna kitu kimezidi. Kwa hiyo nikitumia hiki pia naruhusiwa kufungulia ISO kupitia njia hiyo. Kivipi? Njoo kwenye ISO yako. Kwa ni folder ISO siri, right click mwambie bwana zip here. Kwa maana yake zip here maana yake nini? Atakutumia mafaili yote yaliokuwa ndani ya hiyo ISO kwenye hii sehemu ambayo mimi nipo. Nikibonyeza top up utaona anaanza kuja. Kwa hivyo mimi sihitaji, tuambie pause, sihitaji sana. Mimi sihitaji, ndio cancel. Mimi nilikuwa nakuonyesha tu mfano. Kwa utatumia hiyo njia. Kuna watu wengine wanapata tabu kutumia mafaili ya zip. Unafanyaje? Utafanya hivyo. Nitafuta sihitaji. Kwa sasa hivi hii sihitaji. Nitaenda kwenye hilo faili, folder ambayo nimeweka, folder niloweka la Windows 10 ilipo kwenye hapa kwa desktop, nitafungua, nitaambia bwana setup. Yes. Utasubiria baadaye itaanza kufanyaje? Isubiria. Nini? Umeona hapa inaanza kufanyaje? Hii inashusha Windows. Preparing kwa sababu unashusha Windows, maana unaelewa hapa kinaendelea nini. Mwingine ananiambia mpaka ifike mwisho. Haiwezekani. Kama hujui jinsi ya kushusha Windows, tumekwambia kuna kozi hapo ya nini. Hapa tunaongea na watu ambao wanajua. Kama hujui, uandae kulipa pesa waje watu wa kushushia Windows, au ingia hapo kwenye kozi ya ufundi, au tafuta fundi akufundishe. Sasa unajuaje? Unataka ghafla tu amke unajua. Mbona haiwezekani? Kwa hapo ina prepare, maana yake inaandaa mfumo wa kushusha Windows. Uzuri ni nini? Ili folder usiliweke kwenye diski C, liweke kwenye diski yote zaidi ya C, isiyokuwa C. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukishusha Windows itaenda utafuta, kwa sababu itakuwa kwenye folder ambayo inaitwa windows.old. Ndio nini? Yaani njia hii ukiitumia, unaona ukifanya next maana inafanya setting ya kushusha Windows. Fanya unachokitaka. Kama unataka kupata msaada, kama utaki, mwambie next, setting zote utazipata wapi? Utazipata huku mbele. Mimi sihitaji chochote hapa. Kwa maana sitaki kuchukulia muda. Taambia bwana mimi cancel. Kwa sababu mimi ndo nao, atanisubiria tu inafanya nini, anafuta vitu ambavyo msivihitaji. Faida yake ni nini? Ni express. Ndani ya dakika 7 ushamaliza kushusha Windows. Kama ni Windows 7, ndani ya dakika 4 dakika 5 ushamaliza, ichukue muda mrefu. Ila unatakiwa ujue kitu kimoja, ukipitia njia hii hamna njia ya kuformat, hamna muda wa kuformat disk. Kwa hiyo utafanyaje? Ikishamaliza kushuka ile window yako ya zamani itawekwa kwenye folder linaitwa windows.old, utalikuta hapa. Kwa hiyo utalifuta ile folder. Kama kulikuwa kuna vitu ndani, maana yake utaingia, utatafuta vitu vyako vilivyokuepo, utavitoa, alafu utalifuta kwa sababu itakuwa limejaza space pasi na faida ya msingi. Ukiingia kwenye Windows yote, umeona kuna Windows imeandikwa hapa windows.old, inamaanisha ni window ya zamani. Kwa hiyo ifute, haina faida yote. Ila tekea, kuna mwingine ameshusha Windows 2 sehemu moja, akikusudia kuwa hivi, akiamua anatumia Windows 7, akiamua anatumia Windows 10, akiamua anatumia Windows sijui 8, akiamua anatumia Windows 11, akiamua anatumia XP. Ukifuta folder hilo, maana kazi hiyo haifanyiki. Kwa maana lazima uhakikishe kuwa hiyo kompyuta ambayo unataka kufuta haitumii Windows zaidi ya moja. Yaani mhusika yeye anataka Windows moja tu, kufuta hiyo folder ina kazi.
Thank you for computer training. Tunataka wewe uwe more than a professional. Kuna kozi Photoshop, karibu 10,000 pesa ni pesa. Unasoma jinsi gani unaandaa sijui business card, sijui vyeti, sijui vitu mbalimbali unavyojua wewe mwenyewe unavyoweza kudesign malogo manini. Karibu.